The next one, skill muhimu ni social skills. Hii ambayo kwa sasa nyinyi mnaita marketing. Na hii ndio muhimu zaidi pengine kuliko hata ujuzi wenyewe, kwa sababu kuna watu wanajua marketing na wanaweza wakauza chochote ambacho pengine hawana kichwani. Yaani kuna mtu mwingine sio graphic designer lakini maisha anayoishi anapata pesa nyingi kuliko designer. Tuko pamoja? Yes. Kwa hiyo kujua marketing ni moja kitu muhimu kuliko hata ujuzi ulionao kwenye graphics. Kwa hiyo kuna mtu mwingine anaweza kawa akafungua agency yake ya marketing, akaajiri madesigner, akawalipa 200,000, 300,000, lakini yeye anachukua tenda za milioni 50, milioni ngapi, and he don't know nothing about graphics. Kwa hiyo hapa pia ni sehemu muhimu sana ambao pia kama designer anataka ujifunze. Lakini kwa sababu tunaenda hatua kwa hatua na tunazungumza na designer kwenye kufanya kwenye hii social skill iko hivi. Mtu yeyote anataka kufanya kazi na mtu anayemjua. Mtu yeyote anataka kumpa kazi mtu anayemwamini na anaamini atadeliver. Ndio maana siku zote tunasema your network is your net worth. Bahati nzuri leo hii hii nitakuwa muitumie kama network. Mimi sijawahi kukutana na Roadline, naamini leo tutabadilishana namba, tutaongea mawili matatu na pengine tutapeana kazi. That is power of network. That is social skill au marketing. Kwa hiyo usichukulie poa kabisa event kama hizi, hata kama ni za kulipia kiasi gani, pay money. This is not expenditure, this is an investment. You invest kwenye kichwa chako ili mtu akulipe pesa. Kwa hiyo ni muhimu sana kuangalia hii skill ya tatu ambayo ni ya muhimu. Kwa hiyo sasa kama designer, how do you market yourself? Ushajifunza ujuzi tayari, umeshajua kudesign, umeshajua posters na designiwa vipi, nawezaje kutengeneza kampeni fulani ya social media na vitu vingine. Then ndo unakuja sasa kwenye hichi kipengele. Unafanyaje? Of course tuna social media na nimeiweka hapo kwamba unaweza kutumia social media marketing ukajimarket kupitia Instagram account yako, Facebook account yako, ukatumia website za kuweka portfolio kama Behance, Dribbble na maeneo mengine. Lakini the first one is king. Kwa sababu nilichofanya research na kufuatilia nimegundua kwamba watu wengi wanaoingia kwenye career ndani ya mwaka mmoja mpaka miaka miwili wanakata tamaa na kuanza kujifunza kitu kingine, which wanapoteza muda. Kwa sababu hakuna kitu ambacho hakilipi. Ila je, ni wewe unakifanyaje? Una mindset gani? Unakipasiu vipi? Unapofanya kitu kwa mwaka mmoja unaacha, unaanza kufanya kingine, unaacha, unaanza kufanya kingine, au unafanya vingi kwa pamoja, unatapanya nguvu. Mwisho wa siku unakosa focus, unaanza kuona hichi kitu hakina uwezekano wa kunifanya nitoboe. Lakini kuna watu wanatengeneza pesa nyingi kupitia hicho kitu. Wakati Roadline amefungua website yake hapa mliona, I mean YouTube channel yake pale, ameandika pale home of website development. Hajaandika vitu vingi. Kwa hiyo inaonyesha kwamba yeye ameamua kufocus kwenye kitu kimoja. Sawa? Mimi nimeamua kudili na graphics na mambo ya video content creation. Haina maana siwezi kufanya 3D, haina maana siwezi kufanya website, haina maana siwezi kufanya social media marketing, haina maana sifahamu digital marketing. I know. Lakini lazima utafute niche moja then uwe vizuri, kwa sababu hapa kwenye graphics tu kuna vitu vingi sana vya kujifunza ambavyo ukivifanyia kazi vitakusaidia kuwa mzuri zaidi na utachaji high. Kwa sababu unapokuwa na uwezo wa kawaida huwezi kuchaji high, utachaji kawaida. Lakini uwezo wako unapokuwa mkubwa, demand yako inakuwa kubwa, kwa hiyo unachaji pesa kubwa. Na kumbuka kwamba unapochaji pesa ndogo inabidi ufanye kazi kubwa zaidi ili upate pesa nyingi. Lakini unapokuwa na kuchaji pesa nyingi unafanya kazi chache, you make a lot of money. Hiyo ndio faida. Kwa hiyo unapotapanya nguvu na kutaka kujua kila kitu, unapoteza muda na kupoteza focus. Although ni muhimu kujifunza skills ambazo tunasema zina skill stacking, yani skill ambazo zinaendana. Kwa mfano unapofanya graphics ni vizuri ujifunze mambo ya video production, ujue website, ni vitu ambavyo vinaenda kwa, ujue social media marketing na nini, ni vitu ambavyo vinaenda kwa pamoja. Then baadaye amua kujitambulisha kama mtaalamu wa kitu fulani ili watu wakujue kwamba yule ni mtu wa graphics. Kuna vitu vingi natamani kufanya, pengine graphics sio kitu pekee ambacho napenda, lakini nimeamua for the coming 5 years mtu yoyote akiulizwa kama anataka kujifunza graphics, watu wao wana recommend nenda Joel Media. Kuna watu wengi pale wamejifunza na kuna wengine wengi wanaendelea kujifunza. Hiyo ndio focus yangu. Kwa sababu iko hivi. 2010 kurudi nyuma, research zinaonyesha kwamba watu wengi walikuwa wanasoma graphic design na masuala mengine ya digital kupitia formal education. Watu wanaenda vyuo, wanasoma, wanafanya nini. Lakini baada ya internet kuwa na matumizi makubwa au kuwa inapatikana kwa kiasi kikubwa, basi mambo yamebadilika. Saizi watu wanasoma kupitia YouTube, kuna journals tofauti, kuna makala nyingi, kuna website ambazo zinatoa education. Kwa hiyo badala ya hivyo
mtu analazimika au anaamua kujifunza online yeye mwenyewe mwaka mmoja miaka miwili, anakuwa designer mzuri, anakuwa content creator mzuri, anakuwa web designer mzuri, anaanza kutengeneza pesa. And now you don't even need a certificate to get paid kwa kufanya kazi fulani. And that is very powerful. Watu wengi wanakuwa wanyonge kwamba mimi sijasomea hiki, nashindwa kujiamini. Mimi mwenyewe sikusoma mambo ya graphics hata kidogo kwenye historia ya elimu yangu. Nilisoma vitu tofauti. Baada ya kumaliza chuo ndo nilianza kuinvest muda kujifunza hiki. Lakini katika wateja wote ambao nishawahi kufanya nao, hakuna hata mmoja ambaye alishawahi kuniuliza vyeti kwenye kunipa kazi. So hii inaonyesha kwamba you don't need kuwa na pride ya vyeti. Kuja wapi? You have to create a portfolio. Lazima uwe na portfolio ya kushowcase ili watu wajue uwezo wako. Tutafika huko, lakini ngoja tuendelee kwenye kipengele hiki cha social skill. Nilipozungumzia door to door marketing, kwa ufupi nilikuwa namaanisha kwamba ni ile ya kukutana na watu physical. This is very powerful. Kunapotokea event kama hizi, kama graphic designer, kama ni mtu wa content, lazima uwe hata na web na business card zako. Lazima uwe hata na vipeperushi. Lazima uwe na namna yote ambayo wewe unajimarket mtu akikujua. Ukikutana na watu socialize, ukikutana na watu zungumza na watu, elewa. Bahati mbaya watu wengi walikuwa wanajitambulisha jina moja. Wengi wanajitambulisha incomplete. Bwana mimi nafanya kitu fulani, uko wapi? Watu wanakupateje? Hii ndio sehemu ya kujimarket. Mtu atamaki kujua mtu fulani anaweza ka make sense. Last year tulifanya event moja ilitwa creator meetup. Tulifanyia pale Seed Space, tuliandaa mimi na Rich Star. Ilikuwa ni event moja ambayo ilihudhuriwa na tulipata mapokezi makubwa kwa sababu watu walikuwa wengi. Baada ya ile event mimi nilipata dili nyingi kuliko ambavyo nilitegemea. Na kuna mahusiano mengi nimeyatengeneza baada ya ile event ambayo mpaka kesho yananisaidia na nimekutana na watu potential. Kwa kuna watu wanaweza kawa wanakuona mtandaoni wanakuchukulia poa. Kuna watu wanaweza kuona mtandaoni hawakuzingatii, lakini once mkikutana, ukipata nafasi ya kuzungumza naye, ukipata nafasi ya kujitambulisha vizuri akakuona, ndio the time ya wewe kupata tobo la kupata kazi au kufanya kitu fulani na huyo mtu. Kwa hiyo kukutana na watu kuna nafasi kubwa, mbali na kwamba tunajifunza online, kila kitu tunafanya mtandaoni, lakini tutakuwa tutafute njia za kutuwezesha wewe kuwafikia watu. Sasa umeshajifunza graphic design, umeshajifunza intellectual skill, umeshajifunza social skill. How do you meet people? Kwa sababu kwenye kufanya kazi ndio sehemu ambayo unajenga ujuzi, unajenga kuaminika na unajenga zaidi uzoefu. Toka ndani, wewe si designer, umeshatengeneza portfolio yako, una kazi kadhaa. Umeshaona pengine sasa hizi tunatumia social media kama nilivyosema, umeshajua bwana mimi kuna kampuni nyingi sana ambazo zinahitaji watu, kuna agency nyingi zinahitaji kuajiri watu. Anza kuzifanyia research moja baada ya nyingine. Nenda ofisini kwao, waambie bwana mimi naitwa fulani, naomba kuonana na HR, naomba kuonana na manager, naomba kuonana na nani. Mueleze bwana mimi ni fulani, naweza kufanya 1 2 3. Kama mna uhitaji naweza nikawafanyia for free, au mimi huwa na charge hivi na hivi na hivi, lakini kutokana nimeona nyinyi mnafanya hiki, nimeona kuna gap sehemu, au naweza nikawafanyia kitu fulani ambacho kikaongeza thamani. For the future mnaweza mkanilipa kutokana na kile ambacho mimi nitadeliver, na huwa na charge hivi. Na hapo uwe makini sana, kwa sababu mabosi wengi pia nao wajanja huwa wana tabia baadhi ya kuwatumia watu wengine. Kwa hiyo lazima ucommunicate katika namna ambayo unajua kabisa mwishoni utahitaji nini na yeye ajue. Kwa hiyo uwe clear. Sawa? Yes, lakini it depend na wewe malengo yako nini. Kama primary objective yako ni kujifunza kwanza na upate uzoefu, unaweza hata usitumie kwamba na charge kiasi fulani. Unaweza kumwambia bwana mimi ni aspiring designer, au nimejifunza design mwaka mmoja au miaka miwili, kazi zangu ni hizi na hizi, nimependa kufanya kazi na nyinyi, kama mna nafasi ya kunipa niko tayari kujitolea nifanye kazi. Once unavyojitolea hupotezi muda. Watu wanaanza kufikiria sasa nitatoa wapi nauli, sasa nitatoa wapi, nitapoteza muda. No, pale hupotezi muda. Yaani kwa mfano mimi nimeajiriwa once, nimefanya kazi miaka 3. Portfolio niliyotengeneza hiyo miaka 3, sasa hizi mimi sihitaji kujieleza sana nikienda kwenye kampuni kwa ajili ya kuomba kazi, kwa sababu tayari nina sehemu nilishawahi kufanya kazi. Kwa hiyo ukishapata sehemu ya kwanza ya kufanya kazi, ukafanya kazi, tayari wewe umesha mark point yako ya wewe kuweza kuondoka na kufanikiwa zaidi mbele. Kwa hiyo tuache kujifungia kama tunavyoamini kwamba tunafanya kazi zetu nyumbani, tunafanya kazi zetu ndani. Twende tukajionyeshe kwa watu kama tuna uwezo wa kufanya hivyo vitu ili watu watuone, waweze kutupa kazi. Lakini pia tutumie hizi social media. Tutumie Facebook, tutumie account za Instagram, tuposti kazi tunazofanya. Yaani usifanye kazi unaiweka kwenye kompyuta yako then hauna biashara nayo. Haitakusaidia. Sawa? Hata kwa sababu kila mtu anaanza level ambayo hajui kufanya kitu. Kwa hiyo unachotakiwa ukifanya kazi post, ukifanya kazi post, ukifanya kazi post, ukifanya kazi post, watu wataona. Na bahati nzuri afu niwaambie sasa,
wateja na watu ambao tunadili nao, they know nothing about misingi ya design, they know nothing kuhusiana na design nzuri. Ndio maana mtu yoyote kwenye industry anaweza kupata kazi. Sio, unanielewa? Yaani kuna madesigner wakali wanajua lakini hawapati kazi, lakini kuna madesigner wa kawaida wana kazi nyingi mpaka wanashindwa wajigawe vipi. Kwa hiyo wewe usijifungie, na kwenye hii mitandao inachotakiwa mindset. Yaani jiamini kwamba mimi naweza. Of course kuna watu wengine wanajua design, mimi siwagusi. Wako hapa Tanzania, lakini they don't teach. Lakini mimi najiamini na ninafundisha na ninawatoa watu ambao wanafanikiwa kwenye career zao. Kwa hiyo ningesema bwana, mimi na miaka michache tu, nimeanza 2018, kuna watu wameanza 2010, 2005, kuna watu wako kwenye makampuni wamesoma nje industry, na wanaona wakati mwingine kama udogo anafanya hivi, hapa amezingua, hapa amefanya. Lakini wewe utaki kuangalia hicho. Wewe focus kwenye kile ambacho kitakufanikisha, kwa sababu mwisho wa siku yule mtu anajua ndio, lakini hata kusaidia wewe kulipa bili zako, hata kusaidia wewe chochote kitokea umeme umekata, hawezi kuja kukusaidia kutumia 10,000 uongeze luku. Kodi yako ikiisha wewe ndio utapambana nayo. Kwa hiyo mindset ukiwa nayo ndio utaacha kufikiria watu wengine wanafikiria nini kuhusu wewe. Na hichi kitu pia kinawafelisha watu wengi. Mtu anaanza kuona sasa watanionaje? Hii kazi nzuri, grupu fulani waga wanasema hii kazi, hiyo kazi mbona mbaya? Wewe posti. Watu tu wataona, watasema huyu jamaa ana bidii, bwana mimi nataka nifanye naye kazi. Wakati mwingine pia mimi kuna dogo mmoja nilikutana naye, amepata kazi sehemu, akanitumia social media zake anazo post. Nikaangalia kazi, nikakuta kabisa kazi zake ni za kawaida sana, wala hata sio mzuri kiivu. Lakini kilichomfanya ajiriwe ni consistency. Sasa bosi wake alimwambia, nimeona una post kila siku kazi zako, mimi nimependa tufanye kazi. Na bahati nzuri ile bosi alikuwa anaelewa na mambo haya. Alimuongezea ujuzi, akamuelekeza bwana, hapa tunafanya hivi, sasa hizi ni designer mzuri, anatengeneza pesa nzuri. Kwa hiyo alijiamini, akawa na post hata kama ni kitu cha kawaida, mtu mwingine anaona kwamba huyu mtu ana bidii, anamaanisha hichi kitu anakitaka kweli, tunaweza tukafika sehemu, anakupa kazi. Kwa hiyo marketing is king guys. Don't sleep on marketing. Yaani usije kaweka status siku moja ukasema nimechoka bwana, mbona na post ya wanunui, mbona wateja wanitafuti. Airtel, kampuni kubwa kama Coca-Cola, siji Pepsi, wana miaka mingapi? Kampuni za 1800 huko. Kila siku wanaweka billboard, kila siku wanapeleka matangazo kwenye redio, kila siku wana run ads kwenye YouTube, tunaona Facebook. Wewe ni nani? Una miaka 2 kwenye industry unaanza kusema kwamba nimepost ya wanunui. Things don't work like that. Kwa hiyo unaweza kaona kwamba ni muhimu kiasi gani kujimarket na kujiposition kwenye soko ili watu wakujue.